hapa sasa. Hii ndio anajibakishia mkubwa. Ah si iko sawa hiyo. Kwanza ni vitu ya wazungu hii. Hawa kina nani hawa? Kutoka Dubai. Sasa wewe na wewe unatuonyesha nini? Eh? Angalia huyo msewe. Kiatu bwana. Nimeniambia sana kutafuta kazi bwana. Hata kama ni haki haki ya Mungu wewe nunua viatu. Nunua viatu ndio ndaanza kazi. Na tudia nikupange kazi sasa utakuwa umepata hapa. Sasa unaona hii avocado hii? Yes. Hii ndio avocado sasa yenye nataka tupange. So nitakaikatakata hivi. Sasa ngoja kwanza. Eti ukatekate? Unakata avocado. Nitakuwa nakata avocado ya nani? Ndio nakatakata nyasi basi. Ndio hiyo. Acha kudunia. Atukatakate kumbafu. Mabusu. Ah, jarumba. Mambo. Kwa sababu bwana. Sasa vita hata kitu kidogo. Ni sawa. Mambo vipi? Niko safi. Naona naona mko hapa. Kabisa. Eh. Sasa hawa ni washirika wangu hawa. Hawa ni hawa ni watu wangu hawa. Okay. Sasa huyu huyu hapa ni Machwati. Oh, anaitwa Muchwati. Machwati. Keita. Oh. Machwati. Machwati eh. Ni tajika kusi yani kutoka huko Kisii. Iko sawa eh. Na huyo? Sasa huyo mwenye umegonga kaumia ndiye Hamisi. Hamisi? Eh, ni Hamisi. Sasa nadai huyo jamaa. Bwana mimi nakudai. Sasa unanidai aje na hatujuani bwana. Ngoja nikueleze. Kuna jamaa alikuja hapa last week, alikuwa anakutafuta. Na akaniambia nimlete mpaka kwa penye unaishi anipee 100. Tulielewana 100. Kufika hapo akanipea mbao. Sasa mimi nalienda wewe ndio unanilipa. Tulikutana na wewe? Hata kama tukukutana lakini alikuwa mgeni wako. Mimi sitaki kujua bora unilipe. Hiyo ni biashara yenu hiyo. Bora unilipe. Bora nimeshakupata bwana wezi hapa ndio nisikie. Ah, ngoja. Hata ndio huyo. Ndio huyo boss. Nimekupata. Nilikuambia mimi ndio chief wa hii mtaa. Ile deni yangu yenye ulienda nayo leo nalipa. My friend, you are joking with the Meru gangster. You don't know me. Sasa. Kwani siku hizi unamfanyia yeye ni chief? Unafanyia yeye kazi na hata umevaa kama askari wa chief. Nilikuwa nakuambia huyo jamaa ndiye alienda na deni yangu. Boss, nataka aite bobi yangu saa hii. Wewe njakuomba. Tuheshimiane kabisa. Sasa ile kitu tutafanya. Wacha tuende hivi. Tulieni kwanza. Mnakuombana nini na niko na kazi hapa yenye naweza wapea pesa. Nyinyi na nyinyi mko na haraka na kierere. Hamisi, kama mkoje wa asubuhi. Eh, sasa niko na kazi hapa. Unaona? Angalia, si ni avocado hii. Si hiyo ni avocado hii. Si iko na avocado ndani. Tumeona. Kwa ni machungwa, sinaona ni avocado. Ah, acha kierere. Sasa nataka tuwashike. Shika hizi vitu zako bwana. Shika. Sasa nataka niwapange hii kazi. Kwa sababu hizi avocado zikiiva lazima ziuze tupate kazi. Tupate hela. Sasa wewe mtweri ndio utakuwa unaita watu. Unasema avocado. Utajaribu. Utajaribu? How can Americans speak? Amekubali. Akisema kizungu amekubali. Na wewe sasa jarumba, wewe ndio utakuwa unabeba avocado. Tunaenda nazo sokoni. Wewe Hamisi, wewe sasa ndio utakuwa unauza. Ukiuza sasa unanipea pesa mimi na hesabu. Ni manager bwana. Kwani umeacha kuitwa Hamisi tena? Si hivyo. Manager ni mkubwa. Oh. Utakuwa manager. Ah. Na mimi ni mimi kazi yangu ni kusaut. Avocado mimi nasimiki. Sasa ah, wewe tuna mimi nibebe avocado wewe ukibeba pesa. Sikwendeni huko kama hutaki kazi bwana. Hiyo hiyo mimi siwezi fanya hiyo. Nicheze hata mimi kizungu. Kuja tuende hivi unipepe sana. Watu hawataki kazi bwana. Kama hii avocado yangu ina sura mbaya. Hapana, ina sura mbaya. Nini shida? Ni kazi ndio wataki. Sasa venye tumekuambia, wacha waende. Yes. Nimewapata sasa. Unakumbuka wale majaba nilikwambia wataweza kuwa me reverse pesa? Ndio hawa sasa. Nyinyi ndio muli reverse pesa ya rent? Wapi? Ati wapi? Si mulituma mkarudi mka reverse. Kwanza huyu anaonekana mkora na hiki tambio ni pesa ya rent. Sasa Hamisi. Viti na kidogo. Huyu ni nani anasema ati? Si ndio hata Hamisi yeye. Ni nani huyu? Sasa Filomena, hii ni mtoto wako ama? Yaani mtoto wako. Wasichana wa town mnakuja hapa town mmemcha watoto nyumbani. Wana mpaka sasa umeamua kumleta. Pole ndugu, huyu ni mtoto wa landlord. Madam. Sasa unajua si hiyo ni acting. Tunapendanga kufanya. Tutakuingiza kwa hii acting yetu. Unajua? Hebu mlete pesa rent. Acting vitu gani?
Usiko hivyo madamu. Sisi ndio hata sisi ndio ulipa hapa. Kwanza nyinyi nimeona mko na deni kubwa. Na nikaambiwa nyinyi tu ndio muli reverse pesa. Ni wakora wa plot by the way. Filomena acha mambo. Filomena nini? Filomena nini? Nyinyi muli reverse pesa. Ni nyinyi. Sio. Tunaambiwa na Tosh, mtaweza kuwa ni nyinyi hata. Acha nikusaidie. Achana nayo. Ndio ukate kwa rent. Tulikuwa tumekuja kuona. Unajua tumepata mtu mgeni wa kufanya kazi. Sasa tuweke hiyo mambo ya kazi. Wewe usonge hapa. Sasa huyu ndio atakuwa na unajua hiyo rate hata yeye huyu mwenye reverse ndio asi reverse tena. Huyu ndio atafanya kazi huko kwa gate. Hata wewe ataweza kuwa mtu wenu ndio mkule rent. Hakuna, kuna si unajua sisi ni watu. Nini? Sisi ni watu wazuri bwana. Tunapeananga watu wazuri. Sasa wewe nakuona sana wewe. Unaona sasa wewe? Hawa ndio sasa hawa sisi ni wakubwa wako. Hawa ni waajiri. Sasa na hiyo mshahara itakuwa nalipwa pesa. Wewe fanya hivi, tembea uone. Usione hivi hata kama unalipa kazi bwana. Hata shika vitu zako bwana. Unajua hata kama unalipa kazi. Enda huko tembea. Huko sio utafanya kazi vizuri. Ni hatari huyu. Kwa usalama. Hatari. Hatari kwa usalama. Singe box hawa. Samu ni pepe sa range. Ai. Msiata at least hata ukuje huko. Leo kuna watu wanahama. Hata tukujue tu. Nyinyi kwanza sijui mbona mnakaa. Watu wanahama, kuna ule jirani niliona ashatoa vitu nje. Ametoka? Anahama. Na nyinyi mnafanya nini hapo kwa nyumba? Hata nyinyi mwende pia zenu. Mbona? Pesa yenu kwa wapi? Sasa usijali. Huyu ametoka Dubai. Atalipona Dubai. Dubai my foot. Wacha tuende meeting. Kuna meeting tuone venye mtaweza hama kwa hiyo nyumba. Tena meeting jamani. Kuhama tena. Kabisa. Madam meeting na tumetoka. Ona, wametoka Dubai. Dubai.